ni follow na kufollow back. Kama ni kolo na kulia back. Hizi data kama rasta upasta kwa kanisa na imani ukinifata haupotei kabisa. Bata kama ada, baka tunabeba. Mitungi atakutinga kikinuka misha vimba. Nazungusha dimba, tunamoka, tunavimba. Michongo tunachonga yani mshale. Usongo tunasongo gali ukale. Buku teni kubwa, blaki moja ndogo. Msukume mkoko teni kahawa mgogo. Mdogo mdogo tunasongo black diamond. Wana kuja mbogo wana jua sini demon. Sijawahi kuchinja mbuzi, sijawahi kuwa uzi nikiondo. Na mambo mambo tusha clear. Karibu Peter. Usikia? Kia. Ya gari mama. Toa hela usokopa benki. Sina hela mama. Sikia siongea kisana, ongoza. Eh? Ongoza. Aku ongoza, ongoza. Pesa. Wende. Aku kwa. Ni kweli kabisa mauaji yametokea hivyo? Ndio afande. Pole sana. Na umesema wewe muuaji mwenyewe ni mwanamke? Yep, ni mwanamke. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeelewa sijui? Ili swala lako mimi nitalishughulikia. Umeelewa sijui? Wewe jikaze, vumilia hilo swala mimi nitalishughulikia kama kamanda mkubwa na mimi ni kamanda mzoefu. Umeelewa sijui? Nimeshashughulikia kesi nyingi kubwa. Mimi ndo kamanda mkubwa na nimeshukuru kwanza umejikaza kweli na umesubutu kuja kituoni na umekuja kwenye vyombo vya sheria. Umeelewa sijui? Nashukuru kwa hilo. Na ngoja nikwambie jambo moja. Kuna kesi moja nilifanya kubwa kabisa. Nilimsaidia kuna kijana mmoja anaitwa Beni Mkweche. Ni fundi mkubwa wa sheria bomi pale. Alikuwa na kesi kubwa. Unaona? Na huyo ni fundi mzuri, ndio mtoto wake. Anajua kabisa hili gari linaumwa homa. Ndio kabisa linaika tiba hili. Gari inamfia. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi swala lako nitalishughulikia na kesi hiyo mimi mwenyewe. Alafu muji chenyewe eti namna gani na mwanamke. Nitashughulikia na nitajua jinsi gani mimi nitasolve hilo swala. Unaelewa? Wewe niachie mimi hiyo kesi. Kaka kutoa pojini kula police kidogo.
Safari kijana. Unafanya nini hapa mapema yote na uko peke yako? Kwa nini unakaa peke yako hapa? Unakaa peke yako wewe, umekuwa mswaki? Maana mswaki ndio unakaa peke yake kwenye jumba lake, mswaki ndio unapokaa hapa. Kwa nini ukae peke yako wakati unajua kabisa ibara ya nchi hii, kifungu cha Muhimbili pale? Kwa nini mgonjwa atakiwi kukaa peke yake? Kwa nini wewe unakaa peke yako? Hivi una akili labda sawa sawa? Unaongea na kamanda mkubwa aliyoaminiwa kwenye viwanda mbalimbali vya nchi hii. Ni kamanda mkubwa. Nikizungumzia kamanda mkubwa, nazungumzia kamanda mkubwa kweli kweli. Misiri ya bahari kubwa sana, Musabi na Musabi Karage, Musabi. Nikikuuliza swali moja, labda pengine nikikutwanga foto, nikikwambia kuwa unamjua Chapozi, utajibu lolote? Kijana, niwe na mfahamu nisiwe na mfahamu, wewe anakuhusu. Wewe unapoulizwa unaonekana ni kiburi sana, si ndio? Yaani vijana wa siku hizi mkishaota ndevu fulani hivi mchuchumio, basi mnajiona nyinyi, basi ndio nyinyi kila kitu. Labda kwa kutaka kujiaminisha kabisa, kwa sababu kaumando anajulikana katika silaha zake. Ninapoulizwa, sawa, unatakiwa ujibu. Unamjua Chapozi? Nitakufunua ubongo sasa hivi. Namjua nisio sengira ya kusa. Haya, kuhusu zaidi ya Sister P, ninakuja zaidi ya Sister P, nite Mwanza, Mwanza, ndakufunua ubongo sasa hivi. Unachoambiwa ujibu shurutu kushurutisha. Wewe ni shooter? Usinitishe mambo ya ushuta. Nimefanya shooting mbali mbali za sherehe mbali mbali, ikiwemo Kipalimala, ubatizo, kitchen party na shughuli mbali mbali za sokoni, market club. Unamtishia nani? Ni vijana wa Bongo Flava. Mimi usinitishe na bonge la nyau. Jinga wewe. Nitakupasua ubongo sasa hivi. Unionyeshe yuko wapi. Unamaanisha nini kwenye maisha yako? Nimepatiwa inavyotakiwa. Ndio hivyo hivyo. Niko salama kabisa. Na kwa uwepo wenu, sisi wote ni ndugu, majambazi, wezi na hata sisi. Ha, kumbe ni vidole vyake umenipatia mama. Kwa kweli jinsi nilivyosoma na taaluma yangu, umenipatia mama kwa vidole. Asante sana. Leo tumeamini kichogo akioni. Ndugu zangu, tunaekaje ushirikiano? Kawa tunaenda kunywa saa ngapi? Eh, jamani. Nimekaa tu mwenyewe. Unafanya nini hapa? Nilikaa tu na mazungumzo na bro. Samani. Nilikuwa tu na picha, nikaona niweke changamoto. Weka kofia yako vizuri. Hapo. Ndipo babaye. Sisi wote ni wana kabisa. Uko nenda? Mimi mama hapa, mama aliniambia wewe mwanangu uje kule uagize vitumbua vyovyote vile, si ndo mama akasema mbilimbi hizo. Nikamwambia haya, tutubu sisi tu mama, yeye huyo ndo anakaa hapo Mwanza. Unaitwa nani? Mimi hapa shangazi yake huyo mama, ndo yeye jina lake. Wewe unaitwa nani? Mimi si kamanda huyo. Kamanda nani? Kamanda tu wa sehemu mbalimbali za karibu ndo naaminika, lakini ni mimi mwenyewe nilikuona hapa, nikaona bora nini nijipendekeze, lakini sina lolote. Hapana. Hapana, tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja na nyinyi wote, tunashirikiana kwenye hizi sekta. Potea. Potea. Nashukuru sana. Hii ni ya kweli kweli. Nyewe. Ndio twingine wana akili. Askari gani? Au, alipo sasa.
subiri kwanza. Umesikia? Sikia sasa, umeelewa? Pole, umeelewa? Pole sana ndugu yangu. Mimi niko huku. Umesikia? Hebu tulia. Umeelewa? Hii mbingu itakuwa imejaa. Wewe umenipiga vitoni za mguu niache. Ah, nyanyuka basi atwende nyumbani. Ah, nyanyuka atwende nyumbani. Choo details. Bwana pole sana ndugu huku nyumbani kwangu mimi huku. Sikia kwanza. Dai bwana. Subiri kwanza. Umesikia? Twende nyumbani kakukande, umeelewa? Twende kakukande. Huku, twende kakukande, umeelewa? Kwa masela na wanangu waliojela, bado unasaka hela kitampela mpela. Wakizuba wamesha kuda ndio wakina mama, tayalo wameshomia na madonda kwenye mwili. Karamani ya dunia wanandisi nivyo konda, wanasema nishomia. Mesi choki bado unasaka pepey. Kwa masela na wanangu waliojela, bado unasaka hela kitampela mpela. Wakizuba wamesha kuda ndio wakina mama, tayalo wameshomia na madonda kwenye mwili. Karamani ya dunia wanandisi nivyo konda, wanasema nishomia. Mesi choki bado unasaka pepey. Haubogoki. Nambia kijana fresh, mzigo unaendaje? Shukuru Mungu, mzigo unaenda sasa. Hilo nachokitaka mimi, hakikisha mateja wote wanatumia mzigo wetu. Sawa. Hakikisha mateja wote wanatumia mzigo kwetu. Au wanaojifanya wanauza mzigo hapa mjini, au wanaojifanya wakubwa wakina Mr. Kambona, wakina Joseph Kambona, sitaki waonekane wao ndio bora, natakiwa wewe uonekane bora. Hakikisha mzigo wote unauza wewe, watu wote wanakungania wewe. Sawa? Sawa. Wauzaji ni wengi, na unajua ule pale bwana Kambona ndio kila kitu. Hakisha unamfunika. Safi. Fresh.
Siwezi kuamini kwamba bwana Bongo amempoteza. Yaani kawaida yangu, yaani waga siachi mtu, yaani siachagi. Kweli niamini na vijana shujaa. Najiamini kwamba mimi ni faza. Ndio maana nikasema niwatengeneze vijana. Msurvive. Wewe una survive? Wewe una survive. Ili maisha songe lazima uumie. Na hakikisha kwamba nilichokuwa nakitengeneza kwenye maisha yangu na vijana wangu kweli mnawiva. Naonyesha ufaza wangu kwenye kazi. Nimefanikiwa. Mwanisoma? Sasa. Wewe sasa kwa kazi uliyoifanya inahitaji ukapate mapumziko mji kasoro bahari. Morogoro. Sawa. Hiyo ni kitu cha msingi. Kwa sababu kazi umeifanya kwa ufanisi sana. Na wewe fikiria kwa umakini nililokuambia, kila mtu lazima atumie mzigo wetu. Hakikisha hivyo. Safi sana. Kitu kizuri. Sawa. Mzigo uweze kunipa hapa. Hii sio mara ya kunipa mzigo. Sawa. Hapo ndio kokorea nguo. Sio mazingira. Sawa. Fanya kazi yako. Wewe, sema. Warete, yere, it's momentum, the boy right here. Yo, skia. Tunchi, moja, yo. Wacha kukuche, wanaume tutafute, ononi kitao. Yuwe ni na mishe mishe, ukisikia. Pimpi, basi unipishe, nipite. Ukilebo pombe, ni vidole, jitapishe. Ukipigwa konde, usilitafute. Goma kima konde. Ah, bibie. Siku zote unapopata mizunguko mingi na safari za hapa na pale, binadamu kwa kawaida huwa anatoka jasho jingi sana mwilini. Kwa hiyo anapotoka jasho tunahitaji kunywa maji mengi ili kurejesha lile jasho kwenye mwili. Kwa hiyo sasa tunahitaji tunywe maji. Na unajua jasho lile linapotoka ni uchafu ule. Umeelewa sijui? Kwa kama ni uchafu ndio ule utasikia mtu anatoa kisukari kwenye mwili ndio jasho lile. Anatoa kinani kichumvi chumvi mwilini. Umeelewa? Kitaalamu kichumvi chumvi tunaita safula. Unajua binadamu wengi hatujui kujiongeza. Mfano ukienda kwenye basi, mabasi ya mikoani watu wanasafiri utasikia jamani tunachimba dawa. Watu wengi wanashuka wanaenda kuchimba dawa pale. Wakati wangeibana ile kuchimba dawa shida za maji zisingekuepo. Maji tunayo wenyewe mwilini. Kijana jambo. Baba yako yupo? Mwanangu katoka. Katoka? Kuoka kwa chawe yako? Wewe unajua kurudi chacheni? Ndio. Mwanae anaitwa Chidi huyo. Mwana Yoso. Ah, basi tupatie maji hapa. Ah, alafu rogo. Hii simu ni ya nani hapa? Na mkaka alikuja akaniambia soda niache. Ah. Basi mwambie siache siku nyingine kama akirudi hapo, sawa? Ni hatari sana hii. Sawa? Mtu kasahau simu bwana. Afande. Eh. Usi ndo mwaji huyu dada huyu. Huyu. Ndio mwa kaka yangu huyu. Huyu. Ndio. Una uhakika? Na uhakika mimi sijamfananisha ndo yeye. Wewe kijana unaacha hapa mwanamke mwanaume? Mwanaume. Lakini mimi namfahamu huyu. Ah, basi haina tabu hata kama kaacha mwanaume, huenda ana huyu anamjua vizuri huyo mtu. Inaita simu. Unasikia hii nyimbo hii? Hao wasanii nao na kesi nao. Nitafunga hao. Wana ugomvi. Halo? Ah, ni dukani hapa umeisahau. Mimi ni babake na huyu mtoto hapa dukani. Eh, umeisahau simu. Ah, njoo ichukue, hamna tabu. Haya. Sikia nakuja. Sawa. Eh, sasa nataka nikuoneshe advertise. Mimi ni mtu mbaya, ni afande mmoja mbaya sana. Unachukua tu hivi na kitambi hivi naruka mateke mimi mama. Mimi. Ayayayayayaya. Naruka mateke mimi, usisikie. Zamani hii bahari yetu ya feri hapa ilikuwa hamna samaki hapa. Mimi ndo niliambiwa nikachukue samaki ziwa Nyasa nilete hapa. Samaki wote nikawaleta pale. So mtu wa kawaida vile. Dogo. Nalo mbaya sana mama. Naomba maji ya kunywa. Leta maji ya kunywa. Wewe kunywa maji tu sawa? Kunywa maji. Yanajenga afya. Japo watu wanakuwa hawajui taratibu hizo. Sawa simu. Ah, ndo mwenye simu? Eh. Ah, sawa sawa. Ah, kwa mwangalifu sana bwana shuka. Eh, kwa mwangalifu. Unakutana na sisi watu wengine walokole tunamjua Yesu ni Bwana na Mwokozi nasi. Ah, sawa. Ah, kwa hiyo ndo mwenye simu eh? Simu yangu bwana.
sasa uko chini ya ulinzi. Vizu gani tena? Tulia hivyo hivyo. Nitakupiga kibao cha mwendo kasi. Tulia hivyo hivyo. Unaona hii nyeusi? Nini? Eh? So pipi, ni bastola, pisto. Eh? Haya ongoza huko. Usibishe, angalia hii sura ni nani? Ni kishoka. Eh? Na twende huko. Pita huku, uongoze mwenyewe bila shurutu. Kamanda, kila kitu mimi nimeshamaliza tayari. Ni ile kesi nilokuambia. Tumemkamata mhalifu, tumemkamata leo hivi ninavyokuambia, tumemkamata mhalifu na nimeshafanya mahojiano naye. Hata picha tayari nimechukua, mpaka picha nimenyonya picha yake kwenye simu ya mhalifu. Na kweli kama ilivyosemekana nani kamanda, kuwa muuaji mwenyewe ni mwanamke. Nakutegemea sana kamanda wangu, nakutegemea sana. Sawa sawa, mimi nahitaji msaada wako na nakuomba sana kamanda wangu. Najua kama kamanda umeshastaafu tayari. Ndio tulipigana wote vita ya majimaji, hilo nalikumbuka. Sisi ni wakubwa bwana, sema tumedumana. Kwa hiyo naomba msaada wako. Ndio inavyosemekana amekimbilia huko Morogoro, tulivyombana huyu nani, mtu ambaye wake wa karibu amesema yuko Morogoro. Kwa mimi nakuja huko. Jina lake kubwa, jina lake la utani wanamuita Chaff Cause. Yaani maneno kitu simple, Chaff Cause. Yaani ndio jina lake hilo, yaani maneno kitu simple, Chaff Cause. Ndio anavyoitwa. Yaani maneno kitu simple, Chaff Cause. Ndio anavyojiita. Nashukuru sana. Yaani maneno kitu simple, Chaff Cause. Ndio anavyojiita. Tunakuja sisi Morogoro. Haina tabu kamanda, nahitaji msaada wako. Haina tabu. Sikwambia nisubiri, mvumilivu ula mbivu. Umeelewa? Hata wewe bausa vipi, uweze kadimbia usingizi. Ndio maana nakwambia nisubiri. Afande, unajua kabisa jinsi gani mimi na uchungu na ndugu yangu, na ndio maana mimi nahangaika hivi. Usiseme una nini, una uchungu. Kila mtu ana uchungu. Mimi mwenyewe na uchungu, na ndio maana nilijifungua. Mke wangu ndo alijifungua. Umeshaelewa sijui. Kwa hiyo ndio maana nimekwambiaje? Wewe kuwa mvumilivu, yani usijali. Usione mimi nimeenda kule, nimeenda kufanya kazi ya bure, nilienda kuwasiliana na kamanda mwenzangu ambaye yuko Morogoro. Umeona damu hizi? Yule dogo na moji ni andakuletea mimi hapa leo sela. Mimi mwenyewe msela, ujue pande zile pale. Sisi wenyewe tulipinda, ujue pande zile pale. Lepata. Chamba kirevu lazima ukae ujue. Sisi ndio ile oyoi nilikuwa najiziba hapa zamani kwenye hip hop. Mwenyewe nishapinda. Sema nini kwa sababu ile mtoto wake yuko nini nishapo kamanda nini kama vile pande zile nikaamua nitulie. Umeshaelewa sijui? Umeelewa? Lakini umetia vitasa. Tunakuamini sana. Na naamini naona midamu hii. Kwa hiyo yeye mwenyewe kashataja akasema mhalifu kakimbilia Morogoro. Kwa hiyo nataka kesho nimuibukie Morogoro kwa sababu kamanda mwenzangu ndio yuko Moro. Afande, mimi lazima tuende wote. Wewe huwezi kwenda Moro, wewe mwanamke. Mimi hata kama mwanamke lazima tuende wote, mimi na uchungu na ndugu yangu afande. Kwa hiyo nataka mimi na wewe tuongozane, au vipi bwana? Ndio, lazima tuongozane. Au sio? Poa bwana, kama vipi wewe, basi jiandae kwa safari kwa sababu mganga agizi samaki. Umeelewa? Kwa hiyo jiandae kwa safari, kesho sisi tunaenda. Ila sasa sikiliza sasa. Basi wewe jiandae, maana kesho ndio natakiwa tuondoke. Mhalifu wenyewe ni mwanamke lakini ni hatari. Jina lake Chaff Cause. Kwa naomba jiandae kesho kwa ajili ya safari. Sawa? Twende huku. Kwa sababu bado pale hujasaini, kuna vitu unatakiwa usaini, alafu ndo twende huku. Usijali vitu hivyo vingine, mbona vidogo? Bwana sitaki bwana, mimi sitaki sipendi kwele nuwe. Mimi nisiende bwana. Sasa mke wangu, mimi pale ndo nategemewa, mimi ndo kamanda mkubwa kabisa ambaye naaminika kwenda kuwasaka hao majambazi huko. Sasa kwa nini mwanangu ikatwa nusu niacha? Nitaiachaje kwa sababu kazi hii nimeshakula kiapo tayari. Umeelewa sio? Hii kazi nimekula kiapo kikubwa kabisa, na hata huyu Chaff Cause, huyu ni mwanamke hatari sana. Sasa hivi ina maana amekimbilia Morogoro. Huko kwa Morogoro.
somo. Ni huko kwa Mnyugulu ndo amekimbilia huko. Maneno kwa mimi natakiwa niende huko nikamtafute huyo. Mke wangu usinione hivi. Mimi naweza nikapambana na watu 500 mpaka 20. Eh, sema mimi sitakagi ile aibu yangu na ificha ficha tu. Wafikia kwa Ulaya zile meli zinazoleta magari mbali mbali ya serikali. Anabeba nani? Unaona mbali. Sasa baharini kitu gani kinachoenda? Mimi ndio meli. Maneno pale ukituona ukienda kunilizia mtu wako sio bwana kwecha siwezi kupata bwana mwarabu. Hapo hapo. Tulia hapo. Tulia hapo hapo. Sikiza. Wewe unajifanya wewe shababi, mimi mwenyewe ndo shababi zaidi yako. Alafu mimi unavonyone. Mimi usana nimeanza kitambo. Toka sijaiza hiyo, mimi niko msalangondo. Mpaka sasa hizi mimi msalangondo. Michongo unayofanya wewe mimi yote nishaifanya. Tusende mbali boya. Kwanza sikia. Kachi. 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 I'm going to go to the house. Weka chini ya laka. Aya, simama juu. Wapi sasa? Simama. Uko na nani? Na Manchester, utulia. Na mke wangu uliza uko na nani hapa? Usiamkie, usitulia. Yule akikuuliza jambo, sema si jambo. Mimi mamako yuko hapo na. Sasa wewe uliyekuwa naye, mtie kibao na utimue hapo. Laka iweze. Kimia. Mbavu. Mbavu yako. Kabe mungunye sitengia mzigoni, mindo lunda. Takuja kukua siku moja unyoni mchizi. Na nakuja kukuliza hapa pubaa, ye. Kweli, kwamba umefanya ya kitu yangu kufanya, mindo gaidi. Mbavu. Kumbuka vita moja yako ilikuwa ni ya kungulo na nzi. Ilikuwa kama ndio ilikuwa vita ngumu sana. Na dakika ya mwisho ili tusiweze kuuana wenyewe kwa wenyewe tukajikuta tunaweka mabaka meupe. Si ndio wako katupa jina kwa sisi ni kungulo wa Zanzibar. Kungulo wa Zanzibar. Ndio. Sasa nikakaa nikafikiria nikaona pia nishawahi kunusulika pia kufa katika vita vya majimani. Na tulikopo wote ile doe ndoo. Ilikuwa vita ngumu, vita vya maji maji, kwa sababu si mimi nimeponyeka na kwenye meli ya MV Bukoba katika bahari ya Hindi pale Nungwe. Ila kamanda usiseme unashukuru hivyo tu. Umshukuru na yule samaki ambaye alikuweka juu ya mgongo akakutoa mpaka nchi kavu. Samaki gani yule? Dolphin. Dolphin. Yeah. My god. Dolphin is so amazing. So, labda unafikiria kwamba ofisi wamezungumza nini kuhusiana na mimi? Kiukweli ofisi bwana kamanda, kiukweli wanahitaji msaada wako sana tu. Kama nilivyokuambia nilifanya uchunguzi. Nikaenda mpaka kwenye ile nyumba kufanya uchunguzi kwanza. Kiukweli huyu muuaji ni hatari sana. Tena huyu muuaji ni mwanamke. Kwa ndo maana ofisi inahitaji msaada wako, kakimbilia huku Morogoro kama nilivyokuambia. Na umeniambia kwamba muuaji ni wa kike. Muuaji ni wa kike. Hajatokea Colombia huyo. Exactly. Ni Kiingereza nimekiongea ni sahihi? Ni exactly. Ni exactly. Kumbe nimekosea Kiingereza. Ni exactly. Amekimbilia huku. Unajua kama yeye ndiye ametokea Colombia, nakumbuka kuna sehemu alipewa daftari wakati yuko mdogo. Madaftari pamoja na bunduki. Lakini alichagua bunduki. Ni muuaji hodari sana. So yule binti aliyokimbilia Marekani. Kama ni yeye yule binti nakumbuka kabisa ambaye ndiye alitolea begi la madaftari na bastola akachagua bastola. Mimi sasa hivi naogopa sana vyombo vya moto. Wewe una namba Fidel Castro hapo? Fidel Castro namba yake na ile sasa nikipiga anapokea mke wake sio anasema namba unayopiga. Haipatikani. Atakuwa kafungiwa. Sasa. Now.
fanya kitu kile. Mimi niko tayari kufanya hiyo shughuli lakini kwa kujitolea tu soda manapenda. Sasa na kusaidia wewe. Naam. Sielewa. Labda wakifanya kwa dola 3000. Dola 3000? Ndani ya siku 3 mimi nitakuwa nimeshamaliza shughuli. Kamanda. Dola 3000 sio kubwa sana. Dola 3000 kubwa? Eh. Unanunua voucher 3. Voucher 3. Voucher 3. Ah. Basi kamanda, hiyo mimi nasema ni vizuri sana. Ndiyo. Kama inawezekana ukasaidia vita kubwa kama hii na ukalipa voucher 3 tu. Ah, ubarikiwe sana. Mimi nashukuru sana. Ndiyo, na niko tayari kuanza zoezi lakini napokwenda kuifanya. Naam. Inabidi tuwe katika mavazi ya kiraia. Ah. Inabidi nivae hivi kama muuni. Sawa sawa. Ili niendelee kuonekana muuni lakini tupo katika hali ya upelelezi. Spyment. Ya uchunguzi. Tunakuwa ma spy. Spyment. Yeah. Okay. Wote kwa hivyo na mimi ningekuwa hivyo. Sawa sawa. Ila kamanda mimi naombi moja. Ndio. Kwa siku safari hii sitolala hapa nyumbani. Kwa nini? Na kwa zoezi lile ambalo nilipewa kule nimeambiwa nikija huko sababu vita ni ngumu. Chakula changu kitakuwa vumbi. Lile zoezi la nyoka? Zoezi la nyoka. Kwa hiyo mimi nitakuwa nalala siku zote kwenye vumbi. Mimi ni udongo na nitarudi mavumbini. Haya. Basi tutaonana. Naona koti yako hii naikumbuka hii. Hii ni vita gani hivi? Hii sio vita bwana, ulipo na babu yako hii. Una kijiji kile wapi kijiji kinaitwa Rubege? Rubege. Rubege. Huo ni uongo kabisa. Nakwambia kweli. Alafu sasa hivi kamanda anaonekana hauna mazoezi. Kidambi kimekutoka umezidi kuwa mfupi, hiyo koti nafika mapajani na karibia kwenye magoti. Unasema unaenda? Hiyo neno kamanda tangia enzi za nyuma. Neno la ufupi si jema. Sawa, lakini ufupi ni biashara Marekani. Sikio dogo lako. Wewe unataka kufanya mara kama? Wewe nikafanya mpango nikakupeleka hata Marekani. Jitahidi urefuke kidogo bwana. Nina taabu bwana. Urefu biashara mjini huko. Na ukiwa mfupi ni mfupi tu, urefu huwezi kuletwa na viatu. Labda tukuwekee ngazi. Maswala kubwa na wana shakuni. Kucheza na mibasto. Nishakopa risasi mimi. Na mafunzo ya kukwepa mvua nishasahau. Ndugu yangu kamanda, kama awali nilivyokuambia kuhusiana na lile tukio lililotokea kule Dar es Salaam, na nikakwambia kuna binti ambaye aliona tukio zima lilivyotokea pale na akaona mauaji ya kaka yake. Kwa hiyo kutana na binti huyo anaitwa Sha, yeye ndo aliona kila kitu ambacho kimeendelea kule. Oh, Sha. Kwanza nikwambie pole sana. Unajua masebo yaliyokukuta sio madogo, ni makubwa. Kiasi kwamba naweza kufikia hata mlima Kilimanjaro, ni hivyo. Matukio mengi sana yanatokea. Lakini za wewe ulivyonielezea hapa afande Mwarabu, inaonekana kabisa tukio la kaka yako halikuwa dogo. Lakini tangu sasa naomba uamini kwamba uko katika mikono salama ambayo itakusaidia wewe kuanzia A, B, C, D, E, F, G, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Tutahakikisha swala lako linamalizika chini ya chombo cha dola. Sawa sawa. Kwa uzoefu wangu nilokuwa nao, Morogoro ni ndogo sana. Morogoro ni ndogo sana. Kama kigorori kidogo ambacho kikizungurusha unafika upande wa pili kwa sekunde tu. Ni ndogo Morogoro kweli kama gorori. Nina uzoefu takribani miaka 15 ndani ya jeshi. Kwa hiyo kunifuata huyu ana maana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wa design yoyote. Uko na watu makini, watu ambao wanaweza kufanya kazi. Fanya mwa? Naam. Unafanya kitu gani? Ah, nimewakosea. Sawa. Unatukosea vipi? Una shabaha? Basi lazima ni. Zima. Lazima. Lazima. Zima. Ndio yenyewe, yani kizima na jiseti ndio na hapo imenyamaza. Tunapokaa tunazungumza vitu serious. Lazima nawe pia uwe serious. Sawa sawa. Kamanda. Umeona sasa dada? Swala lako tutaanza kujishughulikia baada ya risali moja kuanzia sasa. Naona hata wewe mwenyewe umekushinda. Naomba kwanza niende nikafunge upepo. Ni vita hiyo inatakiwa mswaifu. Kama ni Yesu. Unafanya kama practice, unakuwa kuoga kuoga maana yake nini?
Uliongea sana wewe Dar es Salaam. Utaambatana na sisi kokote pale unapoenda.